sitaweza kusimama muda mrefu ariko mkibeba byese ijambo ry'Imana reka ubikore lakini kwa sababu wameita neno la Mungu acha nitende ngasoma wewe tukumwe acha tusome Roma una Roma Warumi 8 ni Warumi 8 sura ya mstari wa kwanza kunasema nuko rero noneho abari muri Kristo Yesu nateka bazacirwaho kuko iteka ry'umwuka w'ubugingo bwo muri Kristo Yesu yaba batuye ubata bw'iteka bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu kuko ibyo amategeko yananiwe gukora ku bw'itegeke za kamere ya Imana yabishohoje ubwo yatumaga umwana wayo ufite ishusho ya kamere y'ibyaha kuba igitambo cy'ibyaha icira ibyaha bya kamere ho iteka Amen. Amen. Kwa mstari wa 15 kuko mutaha umuka ubata wasubiza mugowa ahubwo mwahawe umuka ubahindura abana b'Imana udutakisha uti aba data umuka w'Imana Amen. Asua mustari wa 26 uko niko umuka adufasha muntegeke zacu kuko tutazi uko dukwiriye gusenga ariko umuka uge niwe udusabira aniha iminiho itavugwa Amen. Kandi irondora imitima izi ibyumwuka atekereza kuko umwuka asabira abera nkuko Imana ishaka Amen. Bwana sifiwe. Amen. Ndavuga bukeya ntambaraga mfite taongea machache kwa sababu ya udhaifu wa mwili ariko kubumuka wema lakini kwa sababu ya roho wa Mungu. Yes ashimwe. Amen. Yes ashimwe. Amen. Arumugabo wavuze ngubu ngo bashariwe n'umukunga. Kigisimba. Yeye ni umukunga. Kuna wale ambao kuna mwanaume ambaye amesema wao ame wao amekatwa kitovu siku ya kuzaliwa kwa sababu ya kumchezea Mungu. Mvuze nanje unaba ndumugabo ngukundi. Anaye ametamka kuwa mwanaume kama vile alivyo ni kubumuka wema ni kwa sababu ya roho wa Mungu. Jina pasteri kwa yavuze yeye na pasta vile ametoka kusema kujeze kwa batika watoshishi wao waliingia kanisa la Katoliki miaka mirefu tunalimenya Katoliki wakaiga wakajua ariko naba twararonse kumenya iby'Imana cyane lakini kama walichua zaidi haya mambo ya Mungu ni umwuka wima ni sababu ya Roho Mtakatifu. Amen. Ni umwuka wima ni sababu ya Roho Mtakatifu. Ndio mpanzu iyo ngiri mbaraga ni ndio maana ningewezeshwa na nguvu za mwili na mvuga gani haniza cyane ningesema nikisitiza sana ariko nalo ni mumbaraga mfiteke lakini kwa sababu hata hiyo udhaifu ninayo umwuka wima na nima roho wa Mungu ni Mungu umwuka wima na nima roho wa Mungu ni Mungu hari umugabo umwe wambaza kuna mwanaume aliniswali jibu yarangwe ngwese ko tumukwigisha ngo Yesu ni umwana w'Imana akauliza je bwana mnahubiri Yesu ni mwana wa Mungu manake ise niwe wabyaye Yesu inasema baba ndiye amemzaa Yesu none se umwuka wamuza muvuga ni umugore w'Imana cyange ni umushumba w'Imana ese wategaturutse akauliza je roho ni mke wa Mungu roho ni nini hapo
abantu benshi babana n'umwuka ariko ndibaza ufata kuko ufata ibintu by'umwuka. Abantu wengi wanaishi na roho wa Mungu lakini hawaweke manani. Arumwandisi wanditse w'ibitabo na mwandishi wa vitabu ambaye ameandika yaravuze ngo Imana yagize project yakakisa. Akasema Mungu amepanga mpango wa wokovu. Yesu yemera kukagaramia kugaramia sinzi ko novuga arakishuriye. Yesu akagaramia kandi muzicho yishuye. Namnachua gharama hiyo. Na maraso hiyo ya kumsalaba. Ni damu yake ya msalaba. Jina lake libarikiwe. Amen. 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 Arikaza kuwa ngumuka we. Lakini akakuja kusema Roho Mtakatifu. Kuanza kubacha mfumulia mwitu. Alikuwa kimwangwa roho juu yetu. Hiyo mambo Biblia ivuga. Ndio maana Biblia inasema. Mwataki ngumuka wima. Wale ambao hawana roho wa Mungu. Mwabasa wana bima. Hao si watoto wa Mungu. Abataki ngumuka wima. Wale ambao hawana roho wa Mungu. Sabana bima. Si watoto wa Mungu. Alikotatu ngumuka wa Kristo. Lakini sisi tunaye roho wa Kristo. Ndavuga makea mnaimu. Ongea machache mtasikia. Ngie kuvuga kama roho ngumuka wima. Nitasema maana ya Roho Mtakatifu. Mwagambo makea. Kwa maneno machache. Kwa sonyaria. Tumesoma hapo. Abuze ngo. Tumesema. Noneho. Sasa. Abari muri Kristo Yesu. Wale walio ndani ya Kristo Yesu. Tate kabaza kigo. Hawana hukumu. Ngo kukwitege kwa kumuka uki. Kwa sababu sheria ya roho. Haleluya. Amen. Itege kwa kumuka uki. Kwa sababu ya sheria ya Roho Mtakatifu. Itege kwa kumuka uki. Kwa sababu ya sheria ya roho. Jana tukiingia kutukura moja hano. Limetuzingira likatutoa katika nguvu za mauti. Itege kwa linagoi. Sheria ni ngumu. Kwani mengezo mundi mjala iwani. Tulijua juzi kwa mambo tumepitia. Iwachi waji kitu cha kulicha ekomine yacho. Juzi kwetu kumekuja sheria ya kuzuia na COVID. Mkoa wa kwetu. Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. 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 Nifuji kitu ngeze muno. Metamani kitu nikiwa hapa. Nuvumbuti wangu wa kishushi. Nikasikia roho wangu imejibu. Na roho nyemelewa nezi. Nimewaona nikafurahi. Nibuka kukomokomo kiwacho. Nikakumbuka umetoka huko. Wana mfutibishi mojima. Nikaona mna furaha. Ndawa ngomana yumbai kumenya babantu wose azoza mbibuka. Akawambia akajihisi ajue nyinyi nyote ili aweze kukumbuka. Umutima wangu nasubiza. Lakini moyoni mwake kamjibu. Vyo vyo iyo mpano yogilimana. Na uwe ura agandi uopisho. Karama hiyo ni ya Mungu lakini yeye hawezi. Alikimani ambia zumune zero na. Lakini Mungu kampea furaha. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. No na nimvuze itege ko jado ae komini. Nikasema sheria ya ambayo imetupea uhuru huko kwetu. No agenda waravuka komine wa imara pe. Komine wakaimaliza serikali kabisa. Aliko waza kusubizwa. Lakini wakakunja kujibiwa. Waravuka ngu dekre. Wakasema sheria ama dekre ya tanze yo komine. Sheria ambayo imekubalia iyo komine. Piyo funzwa. Haiwezi kakati kama nisika hivyo. Huko ya simwe na abo katiba aliyo konstitusi yangu. Kwa sababu imesainiwa na imekubalika na sheria ya katiba ya nchi. Tugia dekre. Wakasema sheria. Tugia dekre. Wakasema iteke. Sheria. Tugiliteke. Wakakuwa na sheria. Tugiliteke. Wakakuwa na sheria. Jadu hindu ya wanabima. Tunai sheria ambayo imetubalika. Ito hana kukwanu shaka wesi. Ambayo haiwezi Sifa kwa Mungu. Hallelujah. Tugira tekri koma. Tunayo sheria. Kwa mwuke amekwersingizwa ngosuma na wima. Hakuna mtu anaweza panguza jina lake kwa si mtoto wa Mungu. Unajidanganya kabisa. Nukuibisha. Oh hallelujah. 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 Tekri yetu kizawa na wima. Sheria ambayo imetufanya kwa wana wa Mungu. Priori kuwe. Haiwezi katolewa. Nani sekretariti nyendi ya waki waiki kuna komini. Hata president wa Kongo aliogopa sheria hiyo. Satani mungu ya ugiaguti. Satani hata jifanya anji. Itege kondi muka umu. Sheria ya roho ya uhai. Itege kondi muka umu. Sheria ya roho ya uhai. Itege kondi muka umu. Sheria ya roho ya uhai. Gato watu ya mungu ya mungu. Imetuondoa katika sana. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
anganza nese kwa decreti yofa. Hapa na furaha sheria haiwezi ondolewa. Na mweka mabile mtu. Asara nyinyi ni waambie ni mugende mubihuku. Eh na mtende hivyo. Ni mugende mubihuku. Eh tembea katika inchi. Ni mulenga nzira gani? Ndio right yenu. Ni hai komuze mwibuka ngo tugira decreti. Lakini mjue tuna sheria. Tugira itegeko. Tunayo sheria. Jadu hindu ya wana bimu. Habari wetufanya kuwa wana mungu. Niyo mangu kwa wetu zehefu. Diyo maana Paulo alisema chini kidogo. Kwa wetu zengo. Alisema eti. Kituwa umuka ubo. Atukupewa roho ya uoga. Utu sifiza mungu bani. Ambaye itaturejesha katika utumwa. Alewa ngomaha umuku uwa hindu wala. Aye akasema mumepewa nguvu ya kubadilisha kwa wanaumuka wa Hindra. Umepewa roho ya kubadilisha kwa wanaumuka. Jina la Bwana liwe. Hallelujah. Jina la Bwana liwe. Hallelujah. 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 Manishi. Amen. Nuko nari nababa. Kwa nimehuzunika. Na Mungu wangu sipashe kuagara. Nilikuwa na kufikiria sitaweza kusimama. Asante Mungu. Lakini asante Mungu kwa kuniwezesha. Iya tuwa tunawakunda. Huko tunaishi kwetu tunawapenda sana. Kandi tuziko na mumuza mtusabija. Pia tunajua mna tuombea. Aliko nako tutumusabija. Na sisi pia tunawaombea. Huko uli kanisa tuwa vijani. Kwa sababu njini ni kanisa ambayo tumezana. Umaniza warindi yomu soja mzi. Mungu walindie mahali mtatembea pote. Mgende mzi yuko tukiru muka. Mkitembea mjue kwa amba tunarota. Watu hindu yawa. Ambayo umetubadilisha kwa wana Mungu. Watu hindu yawa. Umetubadilisha kwa wana Mungu. Hallelujah. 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 Akadi gato ya mfuka. Neno lingine ndogo nitasema. Lava ngonuku. Sema ni hivo. Ngonuku adufashu. Na roho anatusaidia. Nuku. Ni hivo. Nuku. Ni hivo. Israeli kizaki kwa ngono kazarika. Kazarika ili yangu kwa ngonuku. Kazarika hata uyo roho. Nuku uomuka. Anatuombea katika uzaifu wetu. Anatusamira amutege kezacho. Kwa kuugua kusiwe uweza kutamkwa. Kukimbiba baro na kutashora kusenga. Kwa mungu anumuka. Anahinivo na roho. Aleluya. Mungu anumuka. Kazalika na roho. Mungu anumuka. Kazalika na roho. Waza tusamira mumbaranga kezacho. Anatuombea kwa uzaifu wetu. Kwa mungu anutuzi kusenga kwa mikuizi. Sisi hatujui kuomba kama vili na saibu. Alikoreru mungu. Kasali kana roho wa Mungu. Wino ndori mutima. Yule ambaye na chumuza mioyo yetu. Mwaziti muka tekeresi. Anajua yale roho anaofikia. Kwa kukumbuka sasa vila vera kukwimanisha. Kwa sababu roho anaombea wa amini kama vile Mungu anataka. Nakome rumuka mwishi. Yes. Kwa Mungu wetu. Amen. Kazalika na huyo roho. Nuko numuka. Kasume ngibi msumajo mwisi. Achani wa kuhusha na wiro. Nuko nuo muka. Yes ashimu. Amen. Niko nuo muka zakura. Hivo divo mungu roho utenda. Davuka kajambo. Nishuti ya njara kazi. Tasema neno. Rafiki yangu anajua. Jeyo mumi akishize magizi kiosu. Jeye kwa miaki liyo. Kiwazo ni kikomunote ya kumito ule mkashua metodiste. Shida kwa kanisa lao la metodiste. Nunu bambi mbila dosi. Waka musemea uongo. Vukwe kuko nuba na rivi ama dola liumbita. Waka mwekelea uongo kwa kuwa meiba dola elfu tano. Iyo miumbitanu ni watu kwa rizutana mige kuifu. Iyo elfu tano hata uko kwetu likuwa bado kujua ni nini. Sawa yuko wagira ankete ya vara. Akaomba wafanya uchunguzi wakakataa. Sawa yuko baza mwikesi yatu wakakira kontrol. Akasema wafanya uchunguzi. Baranga kusakuko ipufuwa reyando tagamu. Wakakataa kwa sababu kulikuwa nguvu juu yake. Barabu wana mkumba kushunjo wiki. Wakasema ni lazima utalipa pesa hizo. Leno barampa karika. Wakamsimamisha wakamtenga kando. Haliku mwepata kitu makosa. Lakini moyo ni mwake hakuwa na jihisi lolote. Haliku wapasedi tuwa wanaga. Kini wachungaji wani walikuwa na yeye. Wanaga liku. Wakasimama upande wake. Janye usimilimiche. Kachukua muda mrefu. Tanga kusalima. Akaanza kuomba Mungu. Haliku mtijashoka utambuku.
haiku kubali Mungu hakujibu haraka. Haiku kijiregi tambu, sikiwa ikiregi. Lakini muda ulipo songa kwa mrefu. Umupasiri mwa mapasiri wa anjarasa. Pasta mmoja kati ya mapasta wake. Haravu gango ikanisa tutukuma muli vingi. Kasema kanisa tuwezi endelea kwa haya. Tulabi ziko tacho wakos. Tunajua hakuna lile ulitenda. Haiku endela tutangi vipindu. Tumitugileke. Tufuge watu pungu zetu vichu. Akasema lakini hata tukubali basi tulipe, hata tunaweza lipa nusu lakini tulipe. Mungu bilangu itorero lila maho. Hili kanisa lipate amani. Katika zizi, itorero lila onela maoro mkuesha. Akamikite, akajihisi kwani kanisa litapata amani kwa uongo. Ndabu angucho chahana wana rakikosi. Akasema inge kama hiyo zambi ametenda. Kere shuko wali pufuare ya bapufuare. Mungu kuna nguvu yenye nguvu. Imana ichu wa hiro ichu rubansi. Mungu mwenye mamlaka akate hiyo shida. Kandi na wana rakikosi. Tena kama nimetenda. Imani lezi mitimania. Mungu anipe moyo wa kutubu. Usivyo kukona jinsi nilikonda tunakosi. Ile mimi nilikuwa najua hakuna lolote nimetenda. Nuko ngome zangu hiyo. Akaendelea hivyo. Hakuna gie kufuga. Lile nataka kuongea hapa. Nikazarika huyo roho anatuombe. Nuko rero uomuka uratusabira. Numvishije kuko mpekeje. Akafikia akaona amefika mwisho. Ndavuga ngo kera umuntu yagezagenda guhanuza umugabo w'ijambo bawufite urubanza kwa muhanuzi. Zamani ulikuwa ukiwa na shida unatembelea mwanaume mwingine ukamuomba maoni. Niruka ikindi gihe abagabo bari bamaze kutusiga inganji. Nakumbuka uko area ya kwetu inganji. Uzamu ukigechangira nyuma. Nakumbuka wakati wa nyabibone. Nanje ndavuga ngo kwiyemeza icyo ndakoze. Na yeye akasema kuliko akubali kosa ambalo hakutenda. Nikangende zikupa mshamba. Acha niende basi niende kuomba nikufie huko. Umusuru mrukerera. Siku moja alfajiri. Mburu mgore. Nikaambia madam. Namwambia ngo ejo uzozinduka mu Gahwera. Namwambia kesho nitaamkia mahali huko Gahwera. Hari ungao kundondo waje ngiye kumuramusa. Kuna mwanaume ambaye ametoka ile ya kundondo naenda kumsalimia. Bwacha kwa pastor bateranira ngo akurikio kiwazo. Siku hiyo mapasta walikuwa wanitembelee ili waongee kuhusu shida hiyo. Nuno ndabagira ndugu wabiye ngo njewe azinduse. Azagaruka azasura bamenyeshe agaruka. Akaambia madam mapasta wakikuja waambie mimi nimesafiri atawajulisha akirudi. Ndageenda. Akaenda. Porumupanga. Katoa akachukua mpanga lake. Na Biblia. Na Bible. Ni kibiriti. Na alimenti. Kibiriti. Ndageenda mshamba muri kitavu mzamuntu. Akaenda huko msituni kitavu. Aliko sinagiye abandi bazabageye. Hakuenda mahali wengine wanaenda. Nanga hapo abandi bansangaya. Alikuwa anakataa ili watu wengine wasipate huko. Ngezeyo. Alipofika huko. Ngezeyo. Alipofika ndegere ukumukaza tusabe. Ulisikie vile roho anatuombea. Nono ngumgereyo ndangira kwarura gusiza. Anzo zafika. Nilipofika nikaanza kukata majani mahali nitakuwa napiga magoti. Nono ndani nganza nijasi ndasa. Nikakata majani nikaleta nyingine nikatandika hapo. Na leo nasanye ibyatsi. Nikaleta majani ndabidu ndabishina ndabiturandu. Nikaweka kando tanga kusiza paendeshish. Nikaanza kutengeneza uwanja mzuri. Kumbe yeye ndi mvyanje. Kumbe yeye ako kwa mafikira yake. Umoka wima na kwasa. Roho wa Mungu anaomba. Jina la Bwana libariki. Amen. Jina la Bwana libariki. Amen. Hallelujah. Amen. Umakuririmba karirimbo. Kaendelea kuimba wimbo. Kaze mvuba bakora ali bakaririmba. Kwa nasikia wanakwaya wakiimba. Kavuga ngo umubabaro wa Yesu. Masikitiko ya Yesu. Ingoni yakuswe. Mijarete aliyoti chapo. Ngo yakuswe nyinshi. Alichapa zaidi. Watangira gusenga Imana. Akaanza kuomba. Anava ngo Eloi, Eloi, Eloi. Akaomba Eloi, Eloi, Eloi. Ngo Mungu wangu, Mungu wangu. Mana yanshe, mana yanshe. Mbona umetuachi. Bese kuntereranye. Mbona umeniachi. Kuntereranye. Ikienda ahonga hapo. Wakati bado alikuwa hapo hapo. Mungu mtu murangu, jisai konyine mana yanshe. Akamukuwa uche, Mungu wangu. Niki kitu mawanteriranye. Kwa nini umeniacha? Ije nkiri muri ibyo. Wakati nilikuwa nikifikiria mambo. Jina la Bwana libariki. Amen. Jina la Bwana libariki. Amen.
umwuka we yamaze roho amemaliza kazi kazalika na buro nuko rero no umwuka zatusabira ni hivyo roho anatusabira wazasa nyabera ngukimanisha vile anatuombea kama vile Mungu anataka nukuri numvishwe ivuge ngo mukirenge kasikia sauti hangani rama magalongo singizo akaniita yeye singizwa ndabo ndikaranga sema ndio ndabo mwajuti usio roho akamwambia usiofu ndugi ruko usiogope urukundo mukukunda upendo ambao nakupenda kwa mtu wangu wa kwanza inazidi matukizo ambayo nasikia. Haleluya, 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 haleluya. Nuko muka za dosabira mundegekeza hiyo roho anatutetea katika sifa hiyo singusengu kwa mikini hatujui kuomba kama vile inastahili amiga yanje nubo ndafiti ndege nzima hata maupili yangu vile sina nguvu kimukave mumu musitoke ndani ya roho kimukave mumu musitoke ndani ya roho kimukave mumu musitoke ndani ya roho kazalika na wiro nuko rero no mu kazalika na wiro nuko no muka nimzamu nimunezera wiro kazalika na wiro kazalika na wiro Yesu alisema na bibi Msamaria wao ndio wamsanga kwili. Amka aliyempata hapo kwa kisima. Babu zepinshi. Waliongea mambo mengi. Aliko ndavuka kando ya mubi. Lakini nitasema neno moja tu. Yana mubi yana maji ngose. Amaze kumenya kwani amukese kwa mukisa. Alimuuliza akasema ati akijua kwamba yeye ni moko ni Yesu. Amubaza ngose uvuziki. Kasema je umesema nini? Kama sasa kule hata tigeze kuzatu sengerani. Mabaso zetu walituambia kuwa tukiombea mahali hapa. Aiko mwewe mzamu mwanzo kusenga tushi za Yerusalemu. Lakini nyinyi mnasema kuomba ni kwenda Yerusalemu. Yesu amwambia mama. Yesu akamwambia yeye mama. Mimi siyash. Siku ni hii. Kani ni nyingi. Na leo hii tunaongea. Wiasenga data tukufu. Wale ambao wanaomba Mungu kwa kweli. Wiasenga data tukufu. Wale wanaomba Mungu kwa kweli. Usenga mumu watamuomba katika roho imana numu Mungu ni roho wadai sing wale ambao wanaomba wapeni usenga mumu lazima waombe katika roho na kweli hao watu tena wa Kristo wa Kristo hao imana ni vizishaka kwa waisenga hao ndio Mungu anapenda waombe kama vile mungu acha niwaambie hivi matai ihayu ziwani umeacha mahali pa kuombea huko kweli wana mnembe wako ndio kujamuli kitafu huko mnembe walikuwa wanapanda hata makanisa yote yalikuwa kijengwa huko kwetu. Hali kali hayo. Lakini hayo yote. Yesu nuko yafusi. Yesu ni hivyo alisema. Urusengero tufuka mamu. Kanisa ambayo tunapiga magoti tukiomba. Au tusenge. Mahali tunaombea. No, ni mumu. Ni katika roho. Mumuka katika roho. Ili ndivyo sadara sense. Huko mambo yote yamebomoka. Arumgonu anejeje tarangije. Na mwanamke mmoja alinifurahisha. Nimekuja kumjikisha tumaze kuweze hiyo kuja byatumye abagiraneza. Nilikuwa nikiwapea msaada iliwe kuimepeana na. Nawagira ngo akamkumbijuka. Eti basi. Aransimiza ngo ubikurishe pastor. Akamwambia msijitokeshe. Pastor nikakurusha. Pasta usijitokeshe. Mwatuzi huko inyaka ya rahiki. Tunajua chakula imeungua kwa manyumba. Anasulia rahiki. Manyumba imechomeka. Inga zara yasu. Gombe mifugo zimeenda. Mwari kama senze na nuki ya rahiki. Lakini ahadi bado. Amen. Ingana. Amen. Namre kambabi. Achana nyingi ni wambi. Nsengera zara senge senge. Kanisa zimebomolewa huko kwetu. Nibidi mcho soma nsengera gara rahiki. Na mahali mulikuwa mkiombea kumeisha. Aliku nsengera gumu. Lakini kanisa la roho. Nsengera gumu. Kanisa la roho. Roshari guwa. Bado ni mara imeisha. Bado ni ile ile. Nimufuka memumu. Pigeni magoti katika roho. Nimufuka memumu. Pigeni magoti katika roho. Imani tuweze mungisha. Mungu atubariki. Bwana atubariki. Amen. Bwana atubariki. Amen. Eka nanje ndarangiza sasa. Ni mwako ke. Kiwe ni kubali ya mnaweza simama. Nani nakushimie mumba na kanisa. Oh, sana. Hallelujah.
Integenke zanje ngizabona ngikona foka kanuka. Ari kurangura imana. Bona ngiziwe abesimana kwa Bona nyina abantu bakomoka iwacu. Daktari ukundi wewe. Waheza umugisha. Mungu mweza yo. Waheza umugisha. Saidi amchukua. Waheza umugisha. Oh, Amen.